Plateforme Show. Plateforme Show. Ini platform show nous yagra kugira subscribe kwa channel ya YouTube na tani get zote really special boy ndikumwona Barnabas the classic mamba vipi bro ana vipi performance umeichukulia je leo siku leo bro manoma baba noma uja kupata kona kuingia kwako ilikuwa ni kilikuwa na power kubwa umelichukulia mapenzi ya watu hapa watu wa Burundi ni wakali watu wa Burundi ukiwafanyia vibaya wanakufanyia vibaya ukiwafanyia vizuri watu wazuri wapole wasafi wanasikiliza hana vurugu umeona show imekuwa nzuri wa mama wamefly watoto wame Amna mtu ameumia, nimefurahi sana. Tuliona kwenye stage mkikata keki wakikuimba happy birthday. Nini kilichotokea pale kwa wale ambao wasijojua hiyo mambo? Nimepata surprise kutoka kwa wana Burundi. Ile keki watu wa Burundi wamenipatia mimi. Birthday yangu ilikuwa ni juzi, watu wamenizawadia keki leo kama. Kwa hiyo siwezi kukwambia namna gani najisikia faraja. Sikutegemea hata Tanzania wajanifanyia hiyo kitu. Tutarajie nini kwa Jigi Jigi concert hivi mmemaliza hapa Burundi? Je, kuna project ya kwenda Tanzania na ama around the world? Natasha anakuja Tanzania kwenye Quest Festival, kuna Fiesta pia. Lakini tunakuja tena na Quest Festival itafanyika hapa Bujumbura mwezi wa 11 ambapo Natasha atakuepo na wasanii 10 wa Burundi na sisi tunakuja na wasanii 10 wa Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni kubwa, itafanyika pale Club VIP, Club de Lac Tanganyika. Kwa hiyo watu wasubiri, mambo ni mazuri. Tushakuwa familia, Bujumbura ni second home. Yes. Ni kama sio siri je wasanii 10 ambao watatoka TZ washajulikana ama bado? Manager Msafiri tuko kwenye kupanga na tuko kwenye renovate. Anajua tuko kwenye mipango ya kukadilia na tuko kwenye speechless za watu na hapa tunazungumza nao. Lakini tegemea wasanii wakubwa unaojua Tanzania na wasanii wakubwa Burundi watakuwa wakiongozwa na Natasha Burundi na Barnaba Tanzania na kuungana na Manager Msafiri. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Hii kwetu festival itakuwa ni kubwa. Tushafanya Tanzania karibu tumechafua. Tunaipeleka sasa East Africa kama Kenya, Burundi, Uganda na sehemu zingine. Swali la neno la mwisho ambalo naweza kuambia watu wa Burundi ambao walifanya mapokezi mazuri. Naishukuru media zote. Kitu kikubwa mimi na Manager Msafiri tunashukuru media. Media zimepeleka habari, wanahabari wa Bujumbura wametunadi vizuri. Tunashukuru wadau, bila nyinyi hatuwezi kuwa sisi. Kwa tunashukuru, tunaomba muendelee kusupport. Kuna ngoma mpya imetoka kwangu inaitwa Zodoa Isweke. Kuna ngoma mpya Natasha atakuja. Kuna ngoma ya Zikiuti kutoka kwa Kwetu Festival. Wala vizuri imefanya na madai. Kwa tuna wasanii wengi kupitia nyinyi tukipata support na sisi kama tunavyomsupport Natasha na watu wengine ni vizuri. Kwa tunashukuru wanahabari. Asante sana bro. Asante sana. Yes, ni platform show. Nuki wagira kugira subscribe kuri channel yetu YouTube. Itina janja ligi gie gie exot. Nu yari. But number the classic from TZ. Behind the camera ni Fofo. Ciao. Platform show. Platform show.